Kinachofuata ni kutengeneza button ambayo hiyo button ndio ataibonyeza. Of course akishakuwa amejaza taarifa, kuna button ataibonyeza, button ya send. So nitakuja hapa nitatengeneza input type. So input type hii itakuwa ni just a submit hapo. Alafu kisha na yeye itakuwa na name. So name. So name ni submit. Kisha itakuwa na just a value. Value ni lile neno ambalo litaonekana. Mimi nitaandika send. Ni lile neno ambalo litaonekana. So next save changes hapa namna hii. Kisha nikaja nika refresh page yangu inaonekana namna hii. So just refresh tu inaonekana namna hii. So manake hapa taingiza zile taarifa kisha zitaenda kwenye database. So ili kuweza ku insert zile data kwenye database ni lazima uwe nayo hiyo database yenyewe. Wewe umeitengeneza hiyo database. So utakuja kufungua tab nyingine hapo, utaandika local hosting, kisha utaandika hii hapa forward slash, kisha utaandika php my admin kwa ajili ya kuifungua server ya database. So nikiklik okay, ya kuona sasa hapa database hii imefunguka na haijadai password of course. Kwa hiyo hakuna password kwenye hii database server. So utakuja kubonyeza hii hapa new, zenda kuja kutengeneza database. Create a database, hapa unaandika jina la database. Database yetu tutaita jina la tutorial, afu unabonyeza create. Kinachofuata ni kutengeneza table. So hapa tuliona tunatengeneza table ambayo itakuwa ina columns ngapi? Columns 7 ambazo ni hizi zinazoonekana hapa. So mimi hapa nitafika nita specify columns ambazo nataka nitengeneze ni 7. Kisha table lazima iwe na jina. So jina la table nitaipa jina la employee. By then nitakliki okay. So kinachofuata ni kuandika hizi columns majina yake. Sina columns zitakuwa zinaitwaje. So ya kwanza inaitwa ni employee number, ya pili inaitwa ni employee first name. So mimi nitaandika hapa employee number, ya pili ni employee F name, ya tatu ni employee L name, ya nne ni employee email kama zinavyoonekana pale kwenye nani yetu. Then kutoka email nafuata posti, kisha salary. So hapa nafuata posti, kisha nafuata salary, kisha nafuata nini date. So employee first, employee number hii of course itakuwa inajiingiza yenyewe. Kwa data type ni integer, na una scroll huko mwisho ya kwenye hii at constraint hii ya null index. Of course una click na chagua hii primary key, una click go. So hii itakuwa ni primary key. Kisha unakuja kwenye auto increment, unaiwekea tick. Kwa hiyo itakuwa inajiincrement yenyewe automatic. So hii data type itakuwa ni variable character first name kwa sababu just a text. Data size itakuwa ni 50. So na hii ni variable character, data size itakuwa ni 50. Email so na yeye kadhalika, so size just 50 natosha. Post na yenyewe ni variable character, size itakuwa ni 50. Salary kwa sababu ni pay size, so data type itakuwa ni just a real. Data size una haja. So date ni tarehe ambayo hizi data zimeingia, na tarehe hii itakuwa inajiingiza yenyewe automatic kwa capture ile tarehe husika ya muda huo, current time. So just chagua data type date and time, na iweze kuingia data kipindi data na record mpya inaingia katika table. So choose katika hii hapa default constraint. So njoo chagua hii hapa ambayo inaitwa ni current time stamp, by then una click save. So table yetu inakuwa created, na hii ndo schema. So tumeona kama employee number hii ni just a primary key. So unakuja hapa katika editor yetu ambayo tunaandikia code za HTML. Sasa kitachofuata sasa tunategemea sasa user atabonyeza sasa just ataingiza data zake, kisha atamsajili user mpya, atabonyeza send. Kwa action itatake place kipindi amebonyeza button ya send, action itaanza kutake place. Kumbuka data hizi zitaenda huko kwenye database, kwenye table ambayo ni hii. Kwa sasa hii table ukibonyeza browse inakwambia empty, so imeselect all from employee, lakini hamna data zozote kwa sababu hamna data ambayo imekuwa inspected. So hii ni database server, hii ni website au application. Hizi ni teknolojia mbili ambazo ni tofauti. Of course database na website ni vitu tofauti. So vipi vitaweza kucommunicate?
Nakumbuka data hizi zinatakiwa ziende kule, so lazima uwe na interface katikati itakaweza kuunganisha hizi teknolojia mbili tofauti. Interface hiyo ndio inaitwa application programming interface. Zipo nyingi, of course, back end language nyingi, of course ni API kama vile Python, kuna PHP na JavaScript. Sometime wanasema ni front end, na pande mwingine anaweza kufanya kazi za back end, so zinaweza zikawa ni API hizo, na Java programming na yenyewe ni API pia. So hizo zote zinaitwa ni interfaces, hizo lugha ambazo nimezitaja hapo zina uwezo wa kukupa wewe interface kati ya database pamoja na application, yani kukuconnect. Kwa hiyo ili uweze kukonekti lazima tutumie hapa PHP. Kwa sasa tunatumia PHP. Kama tunatumia PHP, of course lazima uandike program ya PHP itakaweza kutoa data kwenye HTML form na kupeleka kwenye database. Na kama ni program, lazima kutakuwa na functions, kutakuwa na variable. Sasa kuna functions ambazo tayari ni built in. Ya kwanza kabisa ndio hii tulisema inaitwa MySQL Connect. Kazi kubwa ya function hii ya MySQL Connect ni kuconnect sasa kati ya website pamoja na database. So nitakuja hapa, nitaandika, of course form hapa nime close, so manake nitakuja hapa, nitaandika tag ya PHP kwamba sasa naenda kuandika language ya PHP. So just hapa ku close. Unaruhusiwa kuziintegrate HTML na PHP umomo, of course inaruhusiwa. So dhumuni la kuandika hii PHP ni just ku process hizi data. Of course zitakuwa zinatumwa kwa method inaitwa post hii hapa. So huku nitazipokea. So cha kwanza kabisa ni kufanya connection. Kwa sasa hii application yetu haitambui database. So lazima tufanye iitambue. So cha kwanza ni kufanya connection. Tunatumia method inaitwa MySQLi connect ambayo inafanya kazi ya kuconnect kwenda kwenye database. So nitakuja hapa nitasema MySQLi underscore MySQLi underscore connect ile ambayo tumeitoa pale, kwa sababu hii ni method yani kuze, sababu hii ni method, kwa lazima we call hapa. Ninakuwa nimeicall alafu na terminate. Sasa hii method haipo sehemu yoyote, of course tukikagua hapa mna method inaitwa hii ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo hii method sio ya kwangu, sije define, ni built in ambayo ipo humu ndani ya PHP, inadai argument 4. So method hii inadai argument 4. Argument ya kwanza nataka ni connect kwenye database. Yes, of course. Je, database hiyo ina run kwenye server ipi? So hii hapa server yetu inaitwa ni local host, na ndio maana nilipokuja hapa ni just kuandika local host nikaipata hii php.php file yetu, nikaliklik ikaja hii. Kwa hiyo kumbe basi tupo kwenye local host. So hapa unaandika local host inakuwa ni kama argument ya kwanza. So na connect kwenye local host kwa sababu ndio kazi ya hiyo method. Kinachofuata hii local host, kumbuka ni server, na unapoingia katika server yoyote lazima utumie username na password. Na hata kwenye Linux of course unatumia username na password. So user ambaye yupo katika hii server na local host anaitwa root. Huyu yupo tu, una haja kumtengeneza, of course yupo tu na ana full privilege, anaitwa root. Lakini kwa sababu ni user lazima atakuwa na details za kulogin, lazima ana password. Huyu mara nyingi anakuwa hana password. Kwa hiyo unaweka tu hizo quotation, afu unaacha uandike chochote, maana yake ni empty, hana password. Na of course system nyingi hata kwenye Linux kuna user anaitwa root, na unaweza kaamua kwamba umwachie tu free, kwamba wewe unaingia tu bila password. So kwa sababu hii ni default user, akiwa na password utashindwa kuingia, maana yake anakuwa hana password. So kinachofuata ni argument ya mwisho, na connect kwenye database gani sasa? Kwa sababu hapa nimeanza kwenye local host, ina connect kwenye server gani? Hiyo server ina user anaitwa root. Lakini huyo user ana password, lakini password yake ni empty, hana. Sasa naenda specific kwenye database ambayo nataka niitumie. So lazima hapa unaandika jina la database. Database yetu kumbuka inaitwaje? Tutorial. So utakiangalia utaiona hii hapa. Of course just copy tutorial, au just kuja kuipaste hapa.
story. Hapo nitakuwa nimeshafanya connection. Lakini sina hakika kwamba hii connection ime successful. So nataka nione je hii connection imefanikiwa. Naandika tu if statement hapa. Ikiwa variable con source hapa. Sasa ili niweze kuitest hii connection. Hapa hii siwezi nikaitest kwa sababu hii ni method kumbuka eh. Nime call hapa na nimepitisha nini? Argument. Sasa nataka ni test kama imefanya nini? Ime successful ku connect. Kwa natengeneza variable naita variable con nasema sawa sawa na MySQLi connect. Kwa now no longer hii variable con itachukua attribute zote za huyu kwa sababu nimeiassign hapo. So hapa nasema ikiwa variable con hiyo ime successful kufanya dialog ku establish connection. Na hii kumbuka ni boolean expression ya kwanza inakuwa ni true eh. Kwa sababu ni boolean. Hii ni true. Of course ni true. So echo connected. By then na terminate. Ikiwa ime fail kufanya connection maana itakuwa ni upande wa else sasa. So itakuwa ni echo failed. Kozi ni hivi. Yes. So una save changes, una save changes tayari nisha save changes. Na kuja kuirun. Una inaniambia nini? Connected. Sasa endapo utakosea chochote katika hizi argument, mfano database inaitwa tutorial, nikatoa error, nika save changes, nikaje nika refresh. Tutana na series of syntax error. Anasema unknown nini? Database. Hii database ya tutorial. Hii database inasema haipo. Unaweka lazima uandike database kama ulivyotengeneza kule jina la database kama ulivyolitengeneza hapa of course. Nadhani umeeleweka. Lakini pia ukikosea hii routine nikatoa mfano hii T nikaitoa ikawa ni hivi. Nikisave changes nikaja nika refresh hapa ananiambia access denied for user. Hakuna user ambaye anaitwa namna hiyo katika line namba 20. Chochote nitachokikosea hata hii host nikitoa hiyo T na yenyewe ataniambia hiyo host ni unknown. So ndio ni refresh ananiambia ni unknown. So lazima uandike hizi vile inavyotakiwa na lazima ufuate sequential. Uanze na server name, username, password, database name. Endapo labda hii jina la database nikalichukua nikaja nikaliweka kwa la kwanza huko. Hapo ni terminate. Yaani ni hivi. Alafu nije ni save changes. So ni save changes kama hivi. Unaona sasa nini? Bado inaendelea kusafa. Kwamba inakutana na series of errors. Kwa hii inaenda kisequentially. Uwezo kaanza na jina la database, ukafuata na host, ukafuata na user, then ukaja na hii password ambayo ni empty. Hiyo hairuhusiwi. Kwa maana yake hii inachokifanya inaenda kuangalia line by line. Inaenda kuangalia kwanza host, anakuta kweli host huyu ni kweli yupo. Je, kuna user? Yes, kuna user anaitwa root. Password empty, alafu ndo anaingia ndani kuitafuta hiyo database. Kwa hakikisha hichi kipengele waga kinasumbua watu wengi sana kwenye kufanya connection. Of course waga watu wengi wanabishanisha hizi. So nadhani tumeshajihakikishia kwamba nao database imekuwa connected. Inatapo ingefeli inakuja display to failed. So hichi kipande cha connected humu ndani ndo tunachokitaka. So just niifute maana chochote nitachokifanya hapa ndani nipo ndani ya connection maana yake. So now nasema hivi ingeje refresh hapa maana zile errors zimeondoka. Huyu mtu akishabonyeza button ya send hii hapa. Action inaanza ku take place akibonyeza button ya nini? Ya send of course kama hii. Action itataki place hapo. Nadhani concept imefahamika. So hii button ya send ndo naichukulia maanani. So nakumbuka hii button ya send ina unique identifier inaitwaje submit. Name ni kama ID naweza kusema. Kwa mimi nitaingia mundani ambapo connection humu ndo tuna imani ndo ipo. Nitasema sasa ikiwa inasema I set is set of course hii hapo. Is set hii ni built-in method ambayo inatumika kucheki endapo variable fulani ina value ndani yake. Sasa mimi nasema if is set naandika variable post.
Hii fomu kumbuka naipokea. Hapa nimebonyeza send kwenye HTML, inakuja kuwa process ina PHP. So lazima niipokee. Kipande hiki ndio natumia kwa ajili ya kuipokea hii fomu. So method nilotumia kusend inaitwa method post, and form action ni hiyo method post. Ndiyo itakayotumika kupokea hii fomu kwenye PHP. Na line ambayo itapokea ni hii. Ikiwa ni variable post ndio imetumika kusend hiyo fomu, lakini imekuwa submitted kwa button ambayo ina jina la submit, ambayo ni hii ambayo nitaiweka mundani. Ikiwa ni hivyo, basi ataingia tena humu mundani. Kwa hiyo hii if ilikuwa ni ya connection, manake hapa imekuwa successful. Ikiwa imekuwa successful, angalia hiyo form imekuwa submitted kwa kutumia method gani, of course ni post. Je, ile button ambayo imekuwa clicked ina ID gani? So ID yake ni name, of course name ni submit. Ikiwa ni hivyo, aingie ndani. Manake kitachofanyika mundani ni manake sasa form imekuwa submitted na button imekuwa clicked. Hapo nadhani imefahamika. Sasa pokea sasa hii first name, last name, pokea hizi fields hizi ambazo ni input type text, izipokee. Na lazima utumie variable kuzipokea, huwezi kuzipokea hewani. So maana kitatengeneza variable itapokea nini? First name. So variable first name ni sawa sawa na kwa sana kwa ni empty. Nakumbuka hii variable first name na yenyewe bado method ni ile ile post. Kwa hiyo utapokea kwa kutumia method ya post. So utasema if variable underscore post, then hapa naingiza nini? Sorry, hapa kuna I set. If is set, ikiwa kuna value kwenye method iliyotumika kusend data ambayo ni post, lakini ichukule ile name sasa ambayo ni hii. Of course bado tunatumia hii first name. Ikiwa humu ndani ambayo ndio wapi, ndio hii. Ikiwa humu ndani kuna just value zozote, so manake hiyo is set ndio inatumika kucheki kama kuna value. Kama kuna value kwenye hii first name ambayo ndo name, of course ndo name ambayo ndo hii first name, ipo vile hii tunachukua hii name. So name first name, ikiwa just kuna value mondani, basi na initialize sasa kwamba variable yangu ya first name rasmi sasa fname ni sawa sawa na variable post, kitachukua kimeingia mule ndani ambacho ni hiki. Baadaye nakuja na terminate. So hapa ilikuwa ni first name, lakini kuna last name pia. So code ni hizi hizi tu, sema hii kwa sababu ni variable, hapa nitaandika hello name, lakini humu ndani nitaandika sasa ile ID ambayo ndo hii hello name, ile name sasa hii hapo, then nitakuja kuiandika humu. So nitaiandika hapa, nitaiandika na hapa, sehemu hizo mbili tu. So humu hii sehemu ambayo ni dollar sign, maana ni variable ile ile inayorudia hello name. So the same procedure kwa nyingine unaendelea hivyo hivyo. So tayari tumeshamaliza post, tukaweka na hii salary, tukamaliza na hii email. Sasa tumeshatengeneza variable ambazo tutafanya kazi ya kuzipokea sasa hizi details ambazo zitakuwa zinatoka kwenye hii form. Sasa kinachofuata ni kuandika query ya SQL. So nitashuka tu chini kidogo hapa. Hapa nitaandika query ya SQL ya kuinsect hizi value kuenda kwenye database. So nitaandika query namna hii, nitaiwekea kwenye quotation, afu nita terminate kwa ni kuze. Nitasema hivi insect into, lazima useme hiyo table ambayo nataka uinsect. Kumbuka table inaitwa employee, the way tumetengeneza inaitwa employee, of course ndo hii hapa. So hii hapa naona hii ndo schema yake. Kwa hiyo tuna insect data kwenye table employee. So just kuandika employee, utakikukosea hii jina, kwa sababu ita run error program kukosea hii jina, kwa sababu ndio database ni table ambayo ni ipo kwenye database. Kisha kushandika insect into employee, una specify ni column ipi na ipi ambayo unataka uweke data. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa unaangalia, unazikopi hapa, una copy. So hii column ya employee number, kumbuka itakuwa yenyewe ni inajiingiza data yenyewe automatic, eh? So tunairuka, tunaanza na hii. So inapendekezwa kawa na copy. So
ya kwanza ni hii, ingiza data katika kolamu hii. So ya pili ni yapo, so nimeikopi. So ya tatu ni email. Ya nne ni post. So ya tano ni salary. So na just kuziorodhesha. Lakini endapo kwa siku nyingine, lakini una uhakika kwamba una insect data kwenye columns zote, una haja kuzimention kama hivi. Lakini kwa sasa hebu tuziandike. Sasa value, unaandika values. Value ambazo zitatumika kuinsect kwenye kolamu hizi, na value ni hizi. Umeona? Ambazo hizi tumezipokea sasa kutoka kwenye fomu huku juu. Ndio maana tulitumia hii method inaitwa nini? Set. So kwenye values hapo hapa na kwenye unaweka nini? Bracket ya namna hii. Unaweka quotation. So kwenye column ya first name itaingia value ya variable nini? Variable first name. Ile kule juu tuliyotengeneza. So unaweka mkato. Kwenye column ya of course hapa ni last name, sorry, ni sawa kubadilisha. Insert employee ya first name hapa ni hii error name hapo ilikuwa ni email. So just be my kubadilisha email. So kinachofuata ilikuwa ni salary. Kinachofuata ni post. So nadhani hapa nipo sahihi, lakini ndio hizi columns ambazo ziko hapa. Ilikuwa pengine na ilikuwa haikopi pengine. Lakini ndio hizi. Hakikisha umeziandika inavyotakiwa. So values ya kwanza ni hii variable f name itakuja hapa. So employee last name value itakuwa ni variable employee then error. Suppose employee, sorry, error name hapo. Then kwenye email itaingia ile variable email zile za kule juu. Kwenye salary itaingia variable salary hapo. Kwenye posting itaingia variable posting hapo. So nadhani syntax umeiona vizuri. Sasa hii insert into employee, kumbuka hii ni SQL statement eh? Inaweza ka return true au ka return false. Maana true kama data zimeenda zinaingia, false kuna mistake imetokea, data hazijaingia. Sasa lazima tuangalie tujihakikishie. So hii query na install katika variable kama ilivyo. So nitaandika hapa variable, sorry, variable SQL ni sawasawa na insect into hiyo. Nadhani hapa imeeleweka. Na si lazima ikawa ni variable SQL, naweza kaandika variable Juma ni sawasawa na insect into, yaani unaweza kaandika jina lolote unalotaka wewe. Sasa hii ni just variable, unaweza kaipa jina lolote. Kinachomata zaidi ni hii alama ya equal sign, kwamba ninaifanyia initialization hii variable ya Juma na hii hapa SQL statement. Kwa sasa hivi mimi ninachokipima ni variable Juma, kwamba hii kweli ime run au haijarun. Ini hebu tuandike lile ambalo ni SQL. Sasa hii SQL statement tuliandika hapa ikiwa imefanikiwa ku connect ku insert data. So nitasema sasa variable results, natengeneza variable nyingine inaitwa results. Variable results ni sawasawa na my SQLi underscore query. Sasa hii ni built-in function ambayo ndio hii ambayo tuliona huko katika hii hapa. Mone. Kwa hii inafanya kazi ya kuangalia query ambayo tumeiandika, SQL statement ambayo tumeiandika. Hiyo SQL statement imeperform nini kule ambapo tumeiandika hii query? Sasa inadai argument mbili. Ya kwanza ni connection tulifanya huko juu. Kwanza inataka itesti connection. Ya pili hiyo query yenyewe ambayo iliandikwa ambayo ni hii hapa. So hii ni built-in function ambayo ina check query ambayo imeandikwa ya SQL na inadai argument mbili. Kama nilivyosema, kwanza inataka iangalie connection, je, ipo, lakini pia check na hiyo query yenyewe. So nitapitisha sasa hiyo connection variable con ambayo ni connection,
Then nitaweka mkato, nitaandika sasa pale hapo. Hiyo hapo SQL, SQL. Yep. Sasa manake no longer hii function nimesha iassign kwenye variable result. Sasa naitumia tu variable result kwa sababu ndo hiki ambacho kipo humo. Kama unavyojua unapofanya variable initialization manake unaingiza value. Sasa mimi nitasema hivi, ikiwa variable result hapo manake na ni boolean expression, ikiwa query ime successful, yani ikiwa hii query imekuwa successful ime run, basi humu ndani naika comment manake query successful. Of course niandike tu hivi query imefanikiwa ku run, lakini else pengine query hilo query imefeli ku run. Kwa nini? Kwa sababu pengine kuna jina la column nimelikosea hapa. Ukikosea jina la column ambapo sivyo, ambapo kama inavyoonekana huko, of course hata kwenye kutumia kodi kwenye upande wa command unapoandika command ya kuinsert data kwenye database, columns si lazima uziandike vile vile. Sasa endapo imetokea tu mistake, tumekosea column hapa, maana kita kwa kwenye upande wa else huku. So kwenye else mimi naweza nikasema tu echo query failed. Itakuwa ni hivi. Sasa hapa ambapo query imekuwa successful, maana yake data zimeingia kwenye database. Unaona? Kwa hiyo tutasema sasa echo namna hii. You have successful add new record. Maana yake tuna imani sasa data zitakuwa zimeenda kwenye database, zimeingia. Ndio itakuwa maana yake. So if variable results imekuwa successful, ataiko kitu kama hichi kwamba record imeenda. Else maana yake data zijaenda, inawezekana kukawa kuna shida somewhere. Hii else ya mwisho ni else ya nini? Ya connection. Hebu tui test sasa hii program yetu, just kui save. Then tuje to refresh. Of course ipo kwenye state ya kupeleka data, so just kurudi back kuja kwenye local hosting, kuja kwenye fetch. So hapo sasa first name for example Ali, then last name Juma, then email for example ali@t.com mfano, then post in chief executive officer, then salary ni mfano hiyo 30. Ukiweza send, nasema you successful add a new record. So nikija huku kwenye database, cause nikija kwenye browse, taarifa hizi hapa nazikuta kwenye nini? Kwenye database. Sasa hebu tufanye kitu kimoja hapa kwenye hii query. Tufanye column hizi ambazo insert into employee, hizi ndio columns ambazo nilizorozesha. Mfano hii post nifanye na ikosea t na itoa. Of course column hiyo haipo. Ukija ku to run, then huyu wa pili anaitwa Saida, mfano Juma example, email saida@t.com mfano ndio email yake, then post mfano ni the chief executive officer, sali mfano ni hiyo. Ni click send, inaniambia query failed. Kwa nini? Kuna mistake somewhere ambayo hii column haipo, kwa hiyo inaleta messages za namna hiyo. Sasa kesi inakuja hii hapa, ngoja nikuonyeshe. Hii ndio ya msingi zaidi. Huyu user wa kwanza ana email inaitwa ali.com. Hii hapa ali.com, of course ni just ku copy email. Sasa nasajili tena user ambaye atakuwa na email hii hii kama ya huyu ambaye ameshakuwa registered. So nakuja hapa naandika, for example huyu ni Wile, so last name ni hiyo, then email inaiandika ile ambayo ameitumia huyu user kwanza anaitwa Ali, na huyu Wile nampa email hiyo hiyo. So huyu ni chief executive officer, salary ni hiyo laki 5. Nikibonyeza send inaniambia sasa umeje kuta database hii italeta shida. Kwa nini? Kwa sababu email kila mmoja na ya kwake. Inakuwaje hawa watu wawili wana share email moja, kitu ambacho hakipo eh? So hapo sasa ndio unakuja kesi ambayo
inabidi uavoid redundancy kwenye database. Yani isitokee mtu anasajili data zenye kufanana, user na email au registration number, mfano registration number haziwezi kufanana kila moja na kwake. Lakini sasa ukikaa tu kimya hivi zitakuwa zinaenda data zinajirudia. So inatakiwa kucheki hii email inatakiwa iwe nini, iwe unique. Of course kwenye upande wa registration number, sorry, kwenye upande wa employee number, hii ni auto increment, yenyewe ina increment. So lazima hapa tuonyeshe kwamba kabla hizi data zijienda kwenye database, kabla hazijienda kwenye database, tucheki email. Kama email exist kwenye database ipo, tumwambie email imetumika, abadilisha atumie nyingine. Kwa lazima uvalidate mapema. So hii validation ni ya server side, kwa sababu una just kuchukua data zake from sana ile chipo yenye pande huo. Una just kuangalia email ambayo inaingia hapa. Je, kwenye database ipo? Kabla hajabonyeza send. So kama email hii ambayo anafanya registration kwenye database ipo, maana yake huyu anasajili user huyo huyo mara mbili mara tatu, haitakiwi kuleta message kwamba user ame exist, atumie details nyingine. So tutakuja hapa kwenye PHP kwa sababu tunacheki kwenye database. Utasema kwanza select kwenye database. So just kuandika hiyo code, itaandika code ifuatayo, itaandika hivi: variable SQL, nadhani huko ufafanuzi wake nimesha itolea, ni sawa sawa na itaandika query hapa, select all, nadhani inaeleweka hiyo, from employee, ambao ndio ile table yetu, where employee number, sasa hii ni column where employee number, of course hiyo ndio hii employee number, sorry, email, tutumie email kwa sababu hii email where employee email, kwa sababu hapa employee number hayamna sehemu ambayo anaingiza employee number. Yeah, where employee email, hii ni column imefanana, employee email ni sawa sawa, imefanana na, naweka kwenye masikio mawili ya namna hii, variable email. Yeah, ambayo ni wapi? Hii hapa ambayo tunaipokea kwenye form pale. Of course hata ukiangalia hapa utakuta hii email hapa, so ni hii hapa kwenye email name, hii hapa hii email. So hii ndio ile input type text anaingiza email. Sasa hiyo email endapo kwenye database ime exist, haitakiwi huyo mtu awe registered. So hapo na terminate. Kumbuka hizi syntax. Hii select all inakuwa ndani ya masikio haya mawili. Lakini where, hii condition inakuwa kwenye masikio moja hilo. Na install query yangu katika variable result tena. So variable result sawa sawa na my SQLi underscore query. Hii hapo variable com connection kama nilivyosema pale awali, then variable SQL namna hii. Nadhani hapa imefanya nini? Imefahamika. Then inafanya nini? Terminate. Kisha sasa ndio hii method inayofuata inaitwa number of rows. Ikiwa sasa hii query iliyo execute hapa ime return number of rows greater than 0. Number of rows maana yake ni kwamba, nadhani labda niandike query hapa. Unaona hii email na copy kuja kwenye SQL, naandika hivi select all from employee, alafu hapa inakuwa ni where hii email, employee email ni sawa sawa na, inakuwa namna hii. Umeona? So nikikliki go ananiletea wawili, of course kwa sababu nilisajiliwa wawili. Kwa hizi maana yake ndio zinaitwa number of rows. Row ya kwanza ni hii hapa, row ya pili ni hii. Unafahamu? Row ya kwanza ni hii, row ya pili ni hii. Sasa hapa sasa ikiwa hii query tuliandika hapa ime return number of rows zaidi ya moja, maana yake huyu user kwenye system yupo. So hapa nitasema hivi, ikiwa if, kwanza hii query
Of course, tuna uhakika itakuwa successful kwa sababu sio ya kuinsect data. So tunasema if mysqli na hii underscore num num of rows, ndio ile function. Ikiwa number of rows, humu ndani napitisha sasa variable result, ndio ile query yetu hii hapa ambayo tulirun variable result. Ikiwa hiyo imereturn row zaidi ya moja, greater than 0, manake itaanzia moja. Ikiwa ni hivyo, manake huyo user tayari yupo. So nitasema hapa echo, nitaandika hivi the user labda you trying to register huyo user tayari yupo, haruhusiwi ku haruhusiwi of course kumsajili tena mara pili. Else manake hayupo, else manake sio nini, sio greater than zero. Else sasa ikiwa hayupo a insect, sasa kwa manake chikipande cha insect na hii query failed, hiki na kikat, umeelewa? Kisha hiyo kutumbukiza hapa na kwa namna hii. Pana sana nimefahamika vizuri kabisa. Okay, so kinachofuata sasa ni kuitest program yetu na kuona ina operate vipi. So nitakuja hapa, nita refresh risk code back kwenye fetch, na msajili user ambaye anaitwa mwenye email hii ya Ali, huyu huyu namrudia tena mwenye email hii. Nakumbuka tumeshaika condition pale kumba haruhusiwi kusajiliwa. So first name for example, jina la kwanza naitwa hilo, ya pili ni hilo, email naiweka ile ambayo ipo. So labda pengine hivi sala ni mfano ni yes. So ni wiza send inaleta message kwamba is a user you are trying to register already exist. Kwa data ukija kuangalia huko uwezo kuzikuta zimeingia, unakuta zile zile mbili mpaka abadilishe email, atumie email ni email nyingine. So akibadilisha email hapa, labda jina ndo hili, email akiandika labda pengine hiyo @.com, then post labda ni hii, then salary ni hii, akibonyeza send you successful add in record. Kwa email akirudia of course itafanya nini? Itakataa. So hichi kipengele kilikuwa kinaitwa cha insect data kwenye database. Of course kuna kitu ambacho unajua kuangalia, kukiangalia baadaye. Sometime ukiacha hivi ikiwa empty, data sasa hivi tukija ku refresh huku kwenye database unazikuta data zipo tatu, of course ni hizi. Lakini mtu anaweza kabonyeza send na bado anaambiwa you have successful. Ameadi record hewa, hamna chochote kilichojaza huko. Na nikija ni refresh, hewa yenyewe ndio hii. First name haipo, last name haipo, zimoja data hewa. Yaani null value manake. Sasa unatakuwa validate, hasiache empty kwa kutumia JavaScript. Of course tutaona baadaye. So sasa tuangalie namna ya kuselect data na kuzidisplay kwenye table. So of course tutengeneze nyingine. So nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye kutengeneza new file la PHP. So new, nachagua PHP. So na save file hili kwenye htdocs. So just hapa naandika select, sababu hii itakuwa inaonyesha tu value za user kwenye table. So namna hii, soma hapa, nataka nifanye kitu kimoja. So nikuonyesha mfano hapa cost, then kwenye of course kuna kwenye ule mfano mara kwanza ambao nilionyesha kwamba kulikuwa na table hapa ya HTML alafu data zinaonekana kwenye table, ndio hiyo ambayo tunataka kufanya. Kwa hiyo table ni kuitengeneza HTML, of course inafahamika. So kwanza nitafungua tag ya table, kwa zini hivi table namna hii, just kukuza, alafu nita close table ya HTML ya kawaida ambayo itatumika ku display data
kutoka kwenye database. Kisha inayofuata ni kutengeneza table heading, zitakuwa hizi ni heading. Suppose itakuwa namna hii, afu hapa nitaifunga. Ndani ya table heading tatengeneza nini? Suppose ni table row, suppose tr itakuwa hivi. Afu hapa nitaifunga. Kama ndani ya table row tutakuwa na table head zenyewe. Kwa cha kwanza tuta display ni data ambazo zitatoka huko. Kwa nita display ya kwanza employee number. So just andika tu hapa, just copy. Andika tu hapa employee number, employee number. Kwa namna hiyo. Cha pili nitacho ki display ni first name. So just type in there first name. Naandika tu hivi kwa kifupi, nadhani inatosha. Sawa. First name. Kinachofuata ni last name. So table heading inafuata itakuwa ni last name. Last name. Cause inafuata itakuwa ni email. So table heading inafuata just kwa email. Na hii inafuata post. So just sasa itakuwa post hapo. Post. So inafuata salary. Of course tuishie hapo kwenye salary. Namna hii. So waje nizi indent vizuri. So mnaki nitasogeza tu hapa ili kae vizuri. Na hii nitaisogeza hapa ili kae vizuri. So nizipanga tu vizuri. So hapa tumetengeneza headings. Nikija niki save changes, nikija nika refresh page yangu. So kwenye kwenye localhost. Kulibaki hapa kidogo, refresh. Unakutana tu na hizi headings. Hamna kitu ndani. Sasa tulishazoea. Hii table heading imekwisha hapa. Manake hapa ningeweza kusema sasa hii ni table body, T-body. Hapo ndani ya table body unakuwa na table row tena, T-row. Inakuwa namna hii. Ndani ya table row na unaweka data zako sasa, kwa table data namna hii. Kwa data ya kwanza itakuwa ni employee number labda namba 1. Maana kitu tushazoea hii ni traditional. Jina mfano Ali. Then last name mfano Juma, hiyo ni just mfano. Email then labda email ni hiyo hiyo .com, hiyo hiyo .com mfano. Hiyo ndio email. Posti mfano posti ni hii hapa. Salary mfano salary ni 100,000. Sasa hizi data nilizoziweka hapa nimeziweka static. Umeona hiyo? Ukija kirefresh huku utazikuta pose ni hizi hapa static. Hazibadiliki. Yaani kwa kubadilisha maana uje manyo au change hapa. Sasa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba hizi data zile zinatoka huku kwenye database. Ndio kinachotakiwa. So maana hapa nitaandika PHP script kwa ajili ya kufetch data kwenye database. Maana hamna namna hizi kwa kwani kutumia nini PHP. Kwa hii table data nazitoa zote. Alafu table row naifuta. Alafu hii table body ambayo nimeifungua hapa naiacha. Hii table ambayo nime close hapa na table body nazifuta. Namba hichi kipengele kile makini sana. Makini mno. So hizi ni table headings. Nadhani zimefahamika. Nilifungua table, kafungua table heading, kafungua table row. Table headings zangu ndo hizi. Headings ninazo kama ngapi? Kwenye 3, 4, 5. Zipo 6. So baada ya kumaliza table headings nikafunga table row. Maana yake hii ni row ya kwanza. The first row ambayo ime contain headings. Maana yake. Kisha nikafunga table heading yenyewe. Kisha ninafungua table body. Hapa kwenye table body na stop. Kumbuka table sijaifunga bado. Nimejifunga. Hamna sema ambayo nimefunga table. Ni HTML imefungwa. So table hapa manake bado inaendelea. So ni concept ambayo ndio inase. Table sijai close. Sasa hapa ninaandika kodi za PHP. Alafu hapa nazifunga. Nafunga hiyo PHP. Table bado inaendelea. Naomba nikumbushe hilo jambo. Hii sehemu watu wengi wake inawaumiza. Hii sehemu inaumiza. Na ukikosea kuistructure vizuri hapa kuna hati
ya kuja kufanya platform nyingine usifanikiwe, kama vile kuna utakuja kuiona baadaye huko platform ya data table. Data table kuifanya data table yako ikawa manipulated, yaani unaifilter table ikawa manipulated. Sasa ukikosea kuistructure hapa, of course hii table itasafa sana. Kuhakikisha hii format unaifata vizuri, unaanza na table, unafata table head, unafata table row, afu hizo headings zako ndo hizi zinakuwa ndani ya table row, afu una close table row, una close table head, unafungua table body, afu unaacha ndani yake. Sasa chini yake una implement kodi za PHP. Katika hizi kodi za PHP na establish connection, ambayo connection yenyewe ndo kama hii ndio ifanya hapa, kwa sababu nataka ni interact na database. Kwa connection nitakayoifanya ni ile ile ambayo ndio hii. Kwa nitakuja nitai paste hapa. Sasa huu ni usumbufu. Kwa nini kila time ninakuwa na naandika hivi kwa kufanya connection, nikitengeneza faili nyingine la PHP na lenyewe nifanye connection? So bora nitengeneze faili moja la connection tu, afu niwe na record. So nitakuja nitatengeneza new PHP file hapa. So nitakuja ku hizi kodi za HTML hazitakiwi kwa sababu ni la connection. So nitalisave, nitaandika connection.php au file extension, nitachagua hata hapa ina shida PHP hapa. Alafu na save hapo kwenye directory ile ile yenye mafolder mengine, mafaili mengine yale. Alafu naweka sasa hizo kodi zangu za kufanya connection ambazo ni variable com ni sawa sawa na hiyo. Alafu na save changes. Maana yake nikija hapa sina haja kuandika hivi tena. Naandika tu kuna faili langu lipo nje na li include katika hichi sehemu. So nitaandika include nini? Humu ndani na tunaweka vitu kama hivi connection .php .php ko variable ile variable con ambayo tulikuwa tunatumia, of course atakuja kuiona. Sasa hii kwa sababu ni file ya PHP lazima niandike tag zake, so PHP na hapa nije ni close kwa mwisho namna hii. So nakuwa ni standard namna hiyo. So so hapa nimesha ili include tayari. So ni kama hii variable ya connection na hapa ni ipo kwa sababu nime include hapa ipo. Okay? So ikiwa variable connection, variable con ikiwa imekuwa successful, then echo connected. Then una terminate. Then else. Then echo connection failed. Kwa namna hii unaweza ka test save changes. Jo refresh. Okay, connected. Sasa tunazi insect data hizo hapa. Pale ambapo connection imekuwa successful ndio una zi insect data kwenye nini? Kwenye table. So naandika query ya SQL na nasema hivi, so hapa na terminate. Unaona nimeanza na quotation ye? Nimeanza na quotation. Nasema select all from employee. Bas. Lakini query yangu na yasema ni variable inaitwa ile ile variable SQL equal to. Hapo nadhani tumefahamiana. Nzeni natengeneza variable, nasema variable results. Results sawa sawa na my SQLi underscore query ambayo nilikilisha izungumzia kazi yake ni nini, na inapitisha argument mbili. Ya kwanza variable com, yani ambayo ndio connection. Ya pili variable nini? Query ambayo tumeandika. Sasa hapa maana yake kitachofanyika ni hiki. Ikiwa my SQLi underscore number of rows hapa ambao ndo tulizungumza, hii bado tuko hapa, bado tunaendelea kuitumia. Alafu mtu tunapitisha argument ya query yetu na connection ambayo ndo hii more. Ikiwa rows zi, kumbuka hii ni query, select all from employee, maana zitakuja data.
ikiwa hizo data zilizokuja number of rows ni greater than 0, maana yake data zipo kwenye database. Kama zipo tutazi display hapa kwenye tables. Kama sio greater than 0, maana yake hakuna data kwenye kwenye database, kwa hiyo tutasema sasa echo no record has been found. No record has been found, yani hakuna rekodi yoyote data kwa namna hii. Sasa ikiwa number of rows ni greater than 0, manake hapa unafanya nini? Unaanza ku manipulate hizo data. Tunasema kitu kifuatacho: variable row ni sawa sawa, natengeneza variable inaitwa row, natumia method hii hapa mysqli fetch array. Kwa sababu gani natumia fetch array? Hizi data kwenye database zipo, of course hatujui zipo ngapi, kwa sababu inawezekana kila time user anakuwa registered kwenye system. Of course system muda mwingi user anakuwa anaitumia, so data zinakuwa zinaongezeka. Sasa huwezi jua data zinakuja ngapi. So kama hujui na data zinakuja ngapi, lazima uzi loop, utumie loop kujidisplay. Kwa nitatumia hapa while loop, kwa sababu ni loop inayotumika kulupu mzunguko ambao hujui repetition zitakuwa ni ngapi, number of repetitions ya non nazijulikana. Kwa nitatumia while mysqli underscore fetch underscore array. Unatumia hii mundani, napitisha variable nini? Result hii hapo, ambao ni hii query yetu tunaandika. Sababu hii ni while loop, ina body yake ambayo ni hii hapa. Sasa humu ndani, ili niweze kuitumia sasa hii ambayo ita return hizo value, na ya sign na variable na ita row. Hii nimeitengeneza tu variable row, ni sawa sawa na sasa na zi display hizo data kwenye table. So nitasema sasa hapa echo, kumbuka table hapa sikuifunga hapa, nimefunga tu table body. Kwa table inaendelea hapa, kwa nitaendelea hapa na table row nyingine, ina echo table row hii hapo dot. Humu ndani kutakuwa na kodi za nini, za PHP humu ndani hizo dot mbili, umeona? Then hii nitafunga sasa nini, hiyo table, of course table row, table data. Kwa hapa nitafunga table data, so just close table data, sababu table row bado inaendelea. So humu ndani sasa nitasema a display variable row, akalete column ya kwanza ambayo tutakuja kuipachika chini ya employee number. Column hii kwenye database inaitwa employee number, so tunaandika hiyo column hapa, inakuwa ndani ya masikio namna hii. Hizi bracket zinatumika ku display ni mathalan dimensions ya yani, kama nataka display value ambazo zinakuja zikiwa katika mfumo kama wa array fulani. So hapa naandika tu employee number namna hii, just kama display na kwa ni employee number. So hapa naweza ku template, nadhani concept imefahamika vizuri. So nikisave changes kwanza mpaka hapo, nikija ku run program yangu ina display tu zile namba ambazo ni hizi ID, inaniambia wapo wangapi user, wapo 4. Kuna hapa na display kwanza 4. Sasa nitachokifanya ni kukopi tu hizi kodi hapa na kisha kuja kutengeneza ya pili. Itakuwa inachukua nini, of course itakuwa inachukua hii first name, lakini hakikisha unaenda sambamba na hizi headings, usipishanishe. Ya kwanza ni employee number, itatoka kwenye database employee number. Ya pili ni employee first name, na mimi naandika hapa column ile ya first name kule. Ya tatu ni employee last name kadhalika. So na just kukopi hapa namna hii. So hii itakuwa ni hii last name. Ya nne huku ilikuwa nasema ni just email pamoja na post, so lazima zimatch. So itakuwa ni just email. So employee email ilikuwa inaandikwa hivi, column yake inaitwa hivi. Hizi ni columns, kumbuka.
So hii ilikuwa ni post, so just kuandika hapa post. Ya mwisho ni salary. So ya mwisho ni hii hapa. So utaandika hapa salary namna hii. So uki save changes, ukaja ukarefresh, unaona taarifa zinavyojitokeza. Kwa nini zinajitokeza hivi? Hii table row haitakiwi kwa sababu ina print kwenye row, kila row inaweka data zake. So unaweza kuifuta hii table row, inakuwa displayed hapa tu kwa sababu ni row moja. So ni save changes, unaona data zetu ni hizi hapa, hawa ni row ya database. So nikirudi baki kidogo hapa, nikija kwenye fetch, nikimsect user anaitwa labda pengine Amina, Ali. So labda pengine ali.com ndio email yake. Posti labda hiyo salary hiyo. So nikimsect imekuwa successful, imekuwa selected. So nikija kumwangalia hapa kwenye select, na kuja kumuona huyu hapa. Yeah. So kinachofuata sasa ni close hiyo table yetu. Hapa tunakuja kui close table somewhere baada ya while tu, baada ya hii loop kuwa imeisha. Hapa tuna close table, tunasema echo namna hii terminate. Mboka hii ni PHP, ndani yake tunaweka kodi za HTML, kwa lazima echo, lazima uandike echo. So na close kwanza table row, na close tena of course samani table head, table body, sorry, ambapo tulifungua kule juu, hii hapa tulifunga table body. Zeni kinachofuatia na kuifunga table row, kinachofuatia kuifunga table yenyewe. Alafu hii results ambayo imekuwa displayed kule katika table ya HTML lazima uiclear. So utasema mysqli_free, kwanza baada ya sec dogo, mysqli_, kuna s, mysqli_free, of course free results nazani kama hicho. Then una pitisha hapa variable results, una clear hizo results zako. So utaika namna hii. Okay, so mpaka hapa nadhani concept hii imefahamika vizuri. Nataka ni refresh. So nikija kufuta data zote kwenye database, hapa italeta message no record has been found, ambayo ni wapi? Ni hapa. Okay, so now tumesha fanya insect, ilikuwa ni hii hapa. Just ku insect na ku delete, sorry, ku fetch, kwanza ni select. Unaweza kufanya kitu kimoja hapa kwenye fetch, uka include ya select, maana yake nitakuja huko chini hapa. So wapi, somewhere labda hapa. So nitaandika kodi za PHP PHP kwenye hii ya fetch, zinita ta close namna hii. Then nitasema include, nini select .php. Then I just to terminate. So next save changes, nikija hapa kwenye fetch, hiyo kwenye ile fetch hii hapa, unaona me include hii. Kwa naweza ka insect data kwa zikawa zinatokea hapa. So nikimu insect hapa Wilfred, and then Wilson, and then email ni Wilfred labda pengine .com as example. Post ni hii, salary ni hii. So nikimu insect huyu, unaona taarifa zake ni successful, na taarifa zake Wilfred inatokea hivi. Kwa kila kuinsect data hapa zitakuwa zinatokea kwa hapa chini. Okay. So kinachofuata ni kutengeneza sasa form ambayo itafanya kazi ya kudelete data kwenye database. So nitakuja hapa
kwenye hii editor yangu, ta right click, ta click new. Kisha nitakuja kutengeneza file PHP. Then nita save with file. Nitaandika delete. Hii inafanya kazi ya kudelete. Then nitachagua file extension PHP. Then nita save kwenye location ile ile kama yale mingine, then nita save. So hapa natengeneza form ya HTML. So form action ibakia hapa hapa. Kama inabakia hapa hapa, naweka alama ya nini? Ya rel. Then method ni sawa sawa na nini? Post hii hapa. Name, hii ni form namba 2. Kabla ya mara kwanza ya kuinsert data ilikuwa form number namba 1. Then form yangu na close namna hii. Then nataka mtu afute data kwenye database kwa kutumia form, so nitaweka select nadhani inafahamika, select name ni sawa sawa na delete value, then select name hapo. So ndani yake ninaweka sasa option, so just option. Sasa hapa tuwe makini kidogo. Kwa ni kii option ya kwanza, na hapa ni kii option ya pili, option ya tatu. Labda option ya kwanza ni moja, option ya pili ni mbili, option ya tatu ni tatu. Labda tufanya hivi, afu tuonya kitu kimoja hivi. So nije ni tafute hii form yangu, hii page yangu yaitwa delete. Nikibonyeza, unaona zimetokea hizi. Unaona? Sasa twende kwanza na concept hii taratibu. Hapa nitamwambia select labda select employee, nambia namna hii. Okay, naweka button hapa, itakuwa just input type, input just type ni sawa sawa na of course ni submit hapo. Name ni sawa sawa na submit hapo. Value ni sawa sawa na delete. Fanya hivi. So hapa niandike labda paragraph select employee to delete from the system namna hii. So nikija niki save changes, hii form utaiona inatokea hivi. Select employee to delete from the nini? From the system. Sasa hapa haja select. Maanake hii akibonyeza anachagua employee namba 2, akibonyeza delete. Maanake sasa hii hawa employee hizi ID zinatakiwa zitoke wapi? Ni hizi zinatakiwa zitoke huko. So hapa tumeziweka tu manual. Of course hizi ni manual. So inatakiwa nikibonyeza namba 2, nikimuiza delete, ije mfute huyu ID namba 2. Imfute for the scenario in browse. Namba 2 ni wile, inatakiwa ifute first name, la ifute details zote zinazomhusu. Details zote. So sasa hapa ilikuwa ni manyo, tumeweka tu manyo. Vipi tunataka sasa hizi toke kwenye database hizi option? Je, tutafanyaje? Aha. Kama ni hivyo, hapa nilipoandika option hapa, hii option imefunga. Sorry, hapa nilipoandika select hii hapa, nimekuja kuifunga hapa. Ndani yake ndio tunaziweka hizi option. Of course nadhani hii concept inafahamika. Sasa humu ndani kati ya hii tag ya select niloifungua na hapa nilipofunga, nakumbuka hii ndio button yenyewe ya kusubmit. Humu ndani naweka kodi za PHP ambazo zitaleta hizo values zenyewe na kuzidisplay kwenye hizo option. Nadhani hiyo concept imefahamika. So hapa naandika PHP au naweza nikaandika huko juu, nasipati shida. Just hapa niache tu vile vile, nimeandu nimerudi vile vile. So nakuja huko juu naandika code za PHP. So PHP hapa nakuja na code PHP, then na include of course kwa sababu code zile zipo kwenye select include connection.php. So nakuja hapa delete na include namna hii, include connection.php.
So ikiwa connection imekuwa successful, tunatumia ile kanuni yetu ile ile ifu variable com, ikiwa connected successful aingie ndani. So else maanake connection imefail, so else, so nita echo namna hii. So hii itakuwa just connection failed namna hii. Sasa kipindi connection imekuwa successful, humu ndani ndo nataka ni select data kutoka katika nini, katika database. So nitaandika query yangu hapa, hii hapa nitasema hivi, select all from table inaitwaje, employee. Lakini hii ninaiassign kwenye variable SQL equal to. So natengeneza variable inaitwa variable results. Results, naandika results ni sawa sawa na my SQLi underscore query. Query yeah. Inapitisha argument zipi? Kumbuka variable com na variable nini? Variable SQL mboni? Yep. SQL. Sasa basi hapa tuna select value afu tunakuja kuzidisplay hapa. Kwa hiyo sasa tunasema hivi, ikiwa if my SQLi hivi underscore fetch. Of course tunatumia hii. Hii ndio method ambayo nilikuonyesha mara kwanza, hii hapa. Hii na hii zinafanya kazi moja, kazi ya kufetch. Kufetch maana yake ni kutoa data kwenye database, kuzileta. Inafanya kazi moja, lakini tofauti yake ni ndogo sana. Fetch array inazileta katika mfumo wa array, yani inaziloop. Hii hapa ya kwanza inazileta pia data kutoka kwenye database, lakini hakuna loop yoyote itakufanyika. Kwa hiyo utazipokea, lakini hakuna azipo katika array. Kwa sababu hapa tu display kwenye table, tunatumia tu hiyo ya kawaida. Kwa hiyo tofauti wake kwa macho ya kawaida unaweza usione tofauti wake, lakini kwenye namna ambazo zinafanya kazi ndio utakuja kuona tofauti wake. Okay, no problem. Hebu tutumie hiyo fetch array. Array uwezo wetu kuitumia hii. Sasa tunapitisha nini variable nini? Query yetu tuliandika hapa. Query ni hii of course. Lakini tumeiasani kwenye variable results. Umeona? So results yep. Yes, of course kama iko. So hii tunaitengenezea variable ndani na kwa variable row iko tu. Hapa namna hii. By then tunafanya tunatengeneza body ya if statement yetu. So hapa sasa tuna display hizi value ambazo zitakuwa zimeingia humu kwenye nini? Kwenye hii hapa form yetu humu kwenye select option. Sasa hapa sasa, of course mpaka dakika hii hapa unaweza kufanya nini? Tukaingiza hii hapo kwenye, so hii ni yake pale mwanzoni kabisa, ili iweze kuleta mantiki nzuri. So display. So hichi kipande hii cha fomu hii nilipotengeneza mpaka hapa nilipo na kikati, unaoja kukiweka juu ya nini, juu baada ya head tukua ime ni mekozi hapa. Kozi hapa kuna body hapa. Body. Okay. Nakuja kukipesti hapa. Hapa. Kukipesti hapa. Okay. Sasa basi. Hapa nimefungua select name. Nimeipa delete value. Sasa kabla sija ikozi, hichi kipande hiki na kikati mpaka, yani kuanzia kwenye hii option ya kwanza mpaka hapa ninapoifunga form na kikati, hicho kipande naweza kukiingiza humu ndani kwenye hii, umeona hii loop hii, naweza kukipaste humu ndani kwenye hiyo if statement hii namna hii. So hii select employee ni toe nje humu kwa sababu itakuwa na loop
Niweke just hapa, kai hapa. Okay. So baada ya kufanya kitu kama hiki, kinachofuata sasa, hizi ndo zitakuwa zina loop. Maanake sasa na hii input type submit naitoa, naiweka nje. Of course nije niweke nje kabisa hapa ya hii hapa, kai nje hapa. So hii ambayo nimeifunga select naitoa na uje kuiweka hapa nje hapa. So humu ndani unaona hizi option ndio zitakuwa zina chochote utachokiweka humu ndani kitakuwa kina loop. Na of course itakiwa iwe loop, sio if, itakuwa iwe while. Itakuwa namna hiyo. Okay. So sasa kwa sababu nimeweka kodi za HTML ndani ya tag ya PHP, hapa lazima ni echo. Lazima ni echo namna hii, zinakuwa ndani ya quotation namna hii. Kwa hiyo inakuwa ni echo namna hii, basi hapa pamoja na terminate. So hiyo itakuwa ni option ya kwanza, then hii itakuwa ni just option ya pili, then hii itakuwa ni option ya ngapi? So just ya number 2, itakuwa ni number 3. Kwanza kipande kama kwanza mpaka hapa, hichi kipande unaweza kukira. So hii form hapa nitoa, kwa sababu na yeye itakuwa ina just na loop, sikuja kuiweka huku huku mwisho. So save changes, njoo refresh. So umeona kinachokuwa displayed. So inachokifanya yenyewe, inafanya kitu kimoja hivi, inaenda kuangalia kwenye database kuna values ngapi. Of course ni kirefresh database unakutana kuna value 1, 2, 3, 4, 5, 6. Umeona? Kwa inachokifanya chenyewe, japo bado hatujaweka kodi za PHP hapa ku display data kutoka kwenye database. So tutachokifanya, hizi data zinatakiwa zitoke kwenye nini? Zitoke kwenye database. Kwa tutachokifanya sasa, hapa tulipoandika option hii hapo, kwenye option value iko tu, unaandika value afu unaweka namna hii. Humu ndani unaweka kodi za PHP na hapa unaweka kodi za PHP. Kodi zenyewe ni zipi? Kwa kodi zitakuwa ni zifuatazo. Unafunga hapa namna hii. Alafu humu ndani unaweka hivi namna hii. Alafu unaandika sasa variable row namna hii. Variable row namna hii. Zenye unaandika employee number. Employee number namna hii. So just hii kuifuta kwanza, hii ndio itakuwa ina loop. So jaribu ku save changes, kuja kuangalia output. So utaona na display zile data ambazo zipo kwenye table 1 2 3 4 5 6. So manake hapa nikibadilisha, nikiandika employee first name, EF name. Hii kumbuka ni column name. Nikisave changes, nikija nika refresh, wataonekana majina ya user ambao wapo ya nini kwa database, ambao ni of course hii ambao ni empty. Ngoja nifute. Yes. So nikirefresh, wataonekana user ambao wapo ya nini kwa database. So nikimselect Amina, nikibonyeza delete, anatakiwa aondoke. So iko ndio ambacho tunaenda kukifanya. So inachokifanya sasa hii while loop ina loop hii echo ina loop hii statement mara, yani kwa idadi ambapo zitakuwa data zinatoka huku. Zipo sita na ita loop hii statement ita loop mara sita. Ndio hiko ambacho itafanyika. Sasa kwa sababu hii ni option, lazima tuiwekea nini? Tuiwekee value ndani yake. So value tutakayoweka humu ni ifuatavyo. So tuta just kuweka namna hii, kisha tuta copy hiki kipande hiki cha variable, kisha tutakuja kuki paste humo. Nadhani hapa ndio tuwe makini, kwa sababu ukikosea yes, somehow kitu kama hicho. So just save changes, tuone kama ni syntax imeandikwa sahihi au kuna mistake. So utaweka quotation, yani ndani ya hii option value
utaweka quotation za hivi, then utaweka dot dot za hivi, maanake ni zinatumika kwa ajili ya kufanya concatenation. So kwenye PHP kwa concatenation unatumia dot, alafu una paste ile pale humu ndani hizo hizo dot, kisha nina save changes, alafu ngoja na refresh. So ndio ile mundo. So sasa akikliki wile, kuna value ya wile ndani yake. Kumbuka hii option tumeipa option name, of course hii hapa select tumeipa select value. Na hii button tumeipa button inaitwa nini? Submit. Na hii kumbuka ni form, tumeipa method, method ya post. Sasa kina na hapa form action inabaki hapa hapa kwenye hii file. Sasa kinachofuata tunakuja huku chini, tunatengeneza kodi za PHP zitakazofanya kazi ya kudelete data kwenye database. So now PHP afu hapa nakuja na kozi ya PHP yangu. Sasa ikiwa huyu mtu atabonyeza delete na akawa ameselect chochote hapa, maana yake atakuwa hizo data tuweze kuzidelete. So kwa sababu connection tulishaifanya kule juu, tunasema kitu kama hiki. Ikiwa if is set variable post submit, ikiwa atabonyeza ile button ya submit pale, basi ingia ingia humu ndani. Hapa tunatengeneza variable. Tunachopokea, tunachopokea hii value ambayo itakuwa hapa. Yaani ngoja kuonyesha hapa. Hii value ambayo tutakuwa tumeselect hapa ndio tunai delete. Of course itakuwa imekuwa imehifadhiwa ndani ya option value. Option value kumbuka tumeweka call za PHP ambazo yenyewe ita print current name, au kama ni ID unaweza kaika hapa hiyo registration number. Column ya employee number unaweza kaiweka hapo. So hapo itabidi ni employee number. Kwa value itakuwa ni ile namba ambayo itakopo humo, ndio itakuwa ni value. Kwa tunaidakuwa hii name ipo wapi? Select name delete value. So hii just we copy. So tunakuja hapa tunatangaza variable kwenye PHP. So variable hiyo tunipa jina hilo hilo delete value ni sawa sawa. Sasa nina then tunakuja kusema sasa if is set namna hii variable, of course post ambao ni ile pale delete value, then tunakuja hapa tunasema sasa variable hiyo hapo delete value sasa na variable post humu ndani tuna hii iweka hiyo delete value. So hapa hapa kabla hujaenda mbali, unaweza ukaifanyaje? Ukaiprint ukasema tu echo nini variable delete value, uone ni kitu gani ambacho amekiselect pale, kwa sababu nadhani imefahamika. So ni same changes, nikija hapa ni refresh, unaona ameprint wile. So nikiselect Amina Amina, so niki select refresh, so nikiselect wile, unaona ni wile. So kadhalika nikija kwenye ile page yangu kozi ya kwenye local host, nikija kwenye fetch, nikimuinsect user mpya mpungana anaitwa ni Asha, labda jina lake ni hili la pili, email ni asha.com, post labda ni hii hapa executive officer, salary ni hii. Nikibonyeza send, unaona new record imekuwa successful added. Na Asha mwenyewe ndio huyu. Amepewa ID ya 7, kumbuka ni auto increment. So nikija hapa nyuma kabisa hapa kwenye delete, nikibonyeza hapa nategemea huyu Asha nifanyaje nimuone. So nikimclick nikidelete inakuwa huyu deleted. So ili niweze kumdelete user kwenye database, natakiwa nitumie primary key ili nikamdelete specific user. So nikitumia jina Asha naweza kawa wawili, ukashangaa umewafuta wote, sababu ile query itaenda kuangalia kwamba delete from user where name ni sawa sana hii, of course ta delete wale Asha wote. So hapa sasa tuna change, tunaweka employee m namba ile column, kwa sababu ndio tunaita specific. Kumbuka Asha alipewa ID namba 7, so just refresh employee number, yes hapa. So niki save changes, ngoja nika refresh. Then refresh.
delete. Okay, hapa sikubali. So hapa inakuwa ni employee number. So tuweke hivi. Hivi namna hii. So ngija nikirefresh, utaona sasa imebadilika, imeplay, huyu ni Asha. So user ukimwekea hivi anakuwa kidogo haelewi. Namba moja huyu ni nani, namba mbili ni nani. Majina anakuwa haelewi. So hayo unaweka katika upande huu, upande wa value ndio ile value ya ndani. Unahoja kuweka katika upande huu. So hapa tuta concatenate hii dot, tutaweka tukaweka labda pingine hii hapa ku display concatenation yetu, then ita concatenate na hii. So hii itafanya kama kuweka space. Kwa hiyo ngoja nikirefresh, nikisave changes, ngoja nikirefresh. Of course inatakiwa hapa tuweke sasa hiyo employee first name. So hapa tutaweka EF name. Alafu hapa kwenye hizi doti tunaweza tukaweka hata hii alama hivi tukaacha space. So ukija ku refresh utaona sasa hizi za nyuma huku ni ID, alafu haya ni majina. Kwa anajua kabisa hii ID ni ya fulani, so akibonyeza huku tutakuwa tumeipokea ID kwa sababu ndio value ambayo tumeipokea ID employee number. So now tuna uhakika kwamba hii ID imefika hapa, tume echo value. So tutaandika query. So query yenyewe itakuwa ni delete of course ni delete, of course ni from, kama sijakosea syntax, delete from employee where employee number is equal to variable hii hapa, delete value. So hii hapa kumbuka atafanya matching ya kuangalia ile value ambayo tumeselect huku. Ndio atachokifanya yeye. Value ambayo tumeselect huku. Kozi ni 3, sasa ita print 3 sasa hivi ina print 2. So ata delete endapo imematch. Atajua kuangalia huku 2 ipo wapi. Kwa sababu ni primary key employee number, ata delete details za vile. So twende. So hapa na terminate. Kanuni ninazofuata ni zile zile. Of course nilisema zile variable built-in function, sorry, hizi zinajirudia tu, unajirudia. So tunasema variable result, variable result. Sasa hii result nishaitumia kule juu, so hii nitaipa result 2. Ni sawa sawa na mysqli underscore query hapo, then variable com na variable of course lazima tuiassign hapa variable sql. Sawa sawa. So hii itakuwa ni SQL2 ili kutofautisha na ile ya kwanza. Sababu variable inakuwa ni unique kwenye program. So na variable SQL2 hapo. Sasa ikiwa hii query ime return true, maana yake huyu user amefutwa. So if variable results 2, manake hii ni boolean expression, manake hapa mpaka hapa ni true. Ikiwa ime successful, manake hii query ya kulidit yafanyaje, ime successful. So tunasema echo namna hii. Kuna tofauti mkubwa kati ya echo na print hii hapa. Tutakuja kuangalia siku nyingine, lakini zipo tofauti kuu tatu nadhani kitu kama hicho. So echo the user has been deleted from the system. Kwa zoezi za kudelete user limekuwa successful. Na hapa unaweza kuonyesha huyu user ambaye amekuwa deleted ni nani. So unaweza kutumia dot ukaweka variable delete value. So unaweza kusema the user has been deleted from the system. So the ID was, sababu ndio imeshafutwa tayari, ikawa ni hiyo. So manake else echo, tunasema just echo, then hapa na just kuandika tu failed to delete the user kutokana na problem kadha wa kadha. So ngine ku save changes nikaje ka refresh. So nije ni select, of course nataka ku save changes. So nije hapa kwenye delete ni bonyeze.
na mdelete user anaitwa Asha, na mselect. Nikimweza delete, and the user has been deleted for the system. The ID was 7. So nikija hapa ni database, of course sitaki kumwona japo yeye siku refresh mara kwanza, lakini huwezi kumwona of course by default. So nimdelete Wilfred. So kumdelete Wilfred manake nitakuja hapa nitamselect Wilfred namba 6, nikiklik delete. Delete nimemdelete ID yake ni 6 ambaye ni huyu Wilfred. So nikirefresh kwenye database Wilfred huwezi kumwona tena. So nakuja hapa kwenye ile fetch. Chini hapa chini unaandika tena kodi nyingine za PHP na copy hizi na paste hapa. Naandika sasa include delete.php. PHP. Na hapa na just kuweka break. Break ya pause ya kwanza, break ya pili. Ya pili ili kuweka space. Na hapa na just kuweka space. Namna hii. So nikija nikija katika ile page yangu sasa ya fetch na kuto operations zote nazipata tu hapa hapa. So hapa naweza kaisect data. Na hapa naweza nikadelete wakati huo. So let's try. Na for example tuna mwinsect labda reward kwa ni huyu hapo Daniel, hili ni jina. So email ni reward mfano.com. For example post ni chief executive officer, salary ni 2345. So nikiklik send amekuwa successful na reward mwenyewe ni huyu. So nikija hapa reward huyu hapa namkuta. So nikibonyeza nikimklik hapo nimeza delete, imekuwa successful deleted. Hapa ile Daniel imekuwa successful deleted, lakini hii form bado inaendelea kufanya nini, inaendelea ku load. Na kama wewe utapa kuna value nyingine imezieka ambazo ni nini, ambazo ni empty kwa sababu ime load hii form imezunguka kwa kifupi. So hiyo ndio sio case inaweza kufanyika katika upande wa validation. So kinachofuata ni kutengeneza, so kutengeneza form ya ku update data kwenye database. Hiyo form ya ku-update data ya database ni pale ambapo atambonyeza user mmoja wapo hapa. So tutaweka linki pembeni hapa ambapo ataibonyeza hiyo linki, itaenda kumfuta user. Kwa hapa hapa katika fetch, unaoja katika fetch hapa, unaoja kuongeza kola mmoja hapa. Of course hapa kwenye fetch, sorry, kwenye selecting, kwenye ile table heading hapa tunaongeza column nyingine, heading nyingine inaitwa action. Niki save changes, nikija refresh unaiona ile action, unaiona hapa. So action maana yake itakuwa ni delete. So unakuja hapa kwenye pale ambapo nimeselect hapo, unaandika echo. So just ni copy tu ile echo. Echo itakuwa namna hii, table data, au ni just niandike tu manual. So just echo hii itakuwa ni table data namna hii. Then hapa tutakuwa na kodi za PHP. Then hapa table data ime just na close, then ina terminate. Sorry, just ina terminate. So itakuwa namna hii. So kwa namna hii. So humu nitaweka kodi za PHP. So nikija niki save changes, nikija niki refresh, kuna some errors nimekosea hapa. Bit. Okay, so labda pengine hii niandikie somewhere hapa, napenda kani onyeshe. So iwe hivi tuone. Okay, tuendelee. So hapa kwenye table data nikisema ni display hii salary, mfano hii hapa, niki paste hapa, niki save changes, nikija niki refresh utaiona. Lakini action inayotaka iwepo huku ni ile abonyeze edit. So nitachokifanya hapo, nitafanya hivi hapa katika table data hapa, hizi quotation hizi ambazo ni moja moja hizi utazitoa kwa kesi ambayo tunaenda kuifanya hapa. So quotation nitaziweka mbili hivyo, afu table data itakuwa ndani ya quotation hizo mbili, itakuwa hapa hivi. Na hii table data hii
itakuwa ndani ya hizi quotation mbili hizi hapa. Sorry. Itakuwa namna hii. Itakuwa hivi. Hapo nadhani tumeshaelewana mpaka ya hiyo. So hapa tunaweka links. Tunasema hivi A H R E F equal to inakuwa na namna hii. Alafu tunaweka namna hii. Okay, so tunakuja kuiclose somewhere hapa. So just kuiclose hiyo linki. So A close namna hii. So nikija niki save changes ngaje ka refresh. Kuzi kuna error tunakosea somewhere spell. Kwa data hiyo. So just to tuiandike upya. So echo inakuwa namna hii. So hapa inakuwa ni just table data hii hapo. So tunatumia dot operator kuweza kuconcatenate na kodi za PHP. So kabla ya kuandika kodi za PHP, hapa nyuma tunaandika A, yani kama ni linki HR EF, then unaweka iko sign. So endapo huyu mtu atakliki hii ambayo tutakuwa tumeiweka hapa, hii link impeleke katika page ambayo anaweza kufanya nini, afanya edit. So edit.php na atakuwa ameclick id. So of course hii page edit.php tunda tutaitengeneza, lakini tunapitisha variable. So kwenye PHP utapitisha variable pale ambapo una send file, unaweka hii alama kuuliza. Hapa namba nifafanue kidogo ili tuweze kuelewana. Ili nifafanue kidogo. Unapotaka kufungua page moja kwenda page nyingine kwenye HTML, unaandika link tu href ni sawa sawa na, labda nataka nitoke page hii niende kwenye page inaitwa about us. About us.php. Manake hii concept nadhani inafahamika kwamba nafungua page inaitwa ya about us. Of course ni about us. .php, lakini neno litakaloonekana ni about us, hapa kingine about us. Alafu na close hiyo link yangu hapo hivi. Of course nadhani kila mmoja anafahamu sababu ya, hii ni just link. Kwa atabonyeza hii about us hapo ataenda katika hii page inaitwa hapa. Lakini kule ambapo ataenda kwenye hiyo page ya about us, aende na variable ifuatayo. So naipitisha hapa hapa, naweka alama ya kuuliza, afu naweka variable yangu. Variable yangu naita labda pengine ID ya sawa sawa na moja. Mfano, so hii ID ya moja ataondoka nayo ni mathalan ni kama na just ku pass string katika hii URL, na pass string katika hiyo URL. Ndio concept ninayozungumzia hapo. So ID ya hii tuilete hapa. So kipindi anabonyeza hapa, manake aondoke na hii variable. So ndio maana nimeweka alama iko sign. Nimeandika ID. So ID ni sawa sawa na, so hapa kuna hii quotation, alafu kuna hii dot operator. Then inachukua hii hapa variable row employee number. Ndio atakayoondoka nayo kwa sababu hii employee number ni primary key katika database. Hii ni column, kumbuka. Hiyo ya employee number. Then natumia dot operator, natumia hii iko sign kuweza kufunga sasa hiyo link. Nafunga. Alafu neno ambalo ataliona pale litaitwa ni edit. Neno ambalo ataliona pale. By then ninakuja ninafunga hii link namna hii. Nafunga, then ninakuja ninafunga table data nafunga, afu nafunga hii quotation yangu ya mwisho namna hii. Then ina terminate. Inakuwa ni namna hii. So by then kuja ku run. So yes. Okay. So ngoja kutani edit. So nikiposition cursor hapa, angalia nikibonyeza hii edit. Of course hii page ya edit.php ipo, lakini ambacho tunachokiangazia ni ID. Umeona? Currently nimemclick mtu mwenye employee namba 1. Nikija huku Amina Ali huyu ni namba 6. Nikimclick, of course namba 5 ni pale. Lakini huyu hapa namba, of course employee ID yake ni namba 10 hii hapa. So nikimclick ya ujina ID, na kwa kila user ataondoka na ID yake.
kila user ataondoka na ID yake kwenda kwenye nini, kwenye page ya edit.php. Sasa code page ya edit.php ndachokifanya nakuja kuitengeneza, so just kutengeneza new, so click new PHP, tunamalizia hii ndio itakuwa ni page ya mwisho, so save. Hii itakuwa ni edit kuzi just we save somewhere kwenye CC zamp htdocs hapa hapa, so just andika edit for extension.php, so just we save na copy code zile zile za HTML, so just come to fetch, copy the code za HTML hizi hapa mpaka kwenye form hapa hapa. So nakuja kwenye hii edit na just kuja kuzipaste hapa hapa pamoja na ile ile name yake hapa. So manake nini, page ya edit.php tayari ipo, so ni refresh page yangu hii hapa, nikija kumbonyeza ile huyu edit, of course nimekuja katika hii page ya edit na ID yake ni hii namba 2. So kinachotakiwa ni hizi details kuzi display humu, kuzi display humu, hizi details kuweza kuzi display humu kwenye hii form. Afu hapa hii inabadilika na kuwa ni edit, so now hii send inakuwa ni edit, inakuwa ni edit. So hapa tutatumia kuipokea sasa hii ID ambayo itakuja katika page edit. Kumbuka ID tumeipush hii hapa, unaona kwenye address bar unaona kabisa ni baki ya ID namba 2. So kila user na ID yake, user huyo ID yake namba 5 hii hapa. Kwa current unaweza tukaipokea hapa hiyo ID, so of course tumeshaipush tayari. So hapa ndo nakuja ile concept ya wewe nani ya, of course post tumeshaitumia, tunaitumia sasa get. Get sasa tuna get hiyo verb. So hapa nitatengeneza kodi za PHP kwa sababu nishazitengeneza, just kuja kuzicopy tu hizi hapa za select. So nina copy kama zilivyo hizi hapa za select kama zilivyo kwenye hii ambayo nilikuwa natumia ku display data katika table. Hii yote na copy kama zilivyo hizi hapa. Ninakuja kuzipaste hapa katika edit. Na paste hapa juu. Hapa juu na paste. Paste hapa hivi. Baada ya kufanya kitu kama hicho, hizi ambazo zina hizi ambazo zipo ndani mu, of course nazitoa. So just ku copy ya kwanza na copy, lakini hizi zilizobakia zote nazitoa. Nazitoa na kwa namna hii. Okay. Sasa hapa hapa juu hapa naipokea ile ID, so ninasema hivi variable ID. ID kwa sasa nina hizi concept nadhani inaeleweka. Then nasema if is set, so just niongeze sizing, so if is set is set variable of course ni get, so use get variable get. Tuna get nini? Tuna get ID, ID ambayo tuli push hapa kwenye, of course kwenye delete, delete copy, of course ni delete ni it, yes somewhere. Okay, pale ambapo tulitengeneza ile page ya hizi mbazo zinapoteza kumbukumbu haya kwenye select, of course hapa kwenye select hapa ndipo tulipush hii hapa ID hapa edit.php. Then hapa kuna ID, ID ni sawa sawa na hii hapa employee number. Hii ID ndio tunaoichukua hii hapa, so hata niki refresh hiyo ID ndio tunaichukua. So ngoja nikibonyeza edit, unaona ID ni sawa sawa na 1 kwa huyo, na huyo just ID ni sawa sawa na 3 namna hiyo. So ndio tunataka kuichukua hiyo ID, so tunatumia get, so somewhere hapa ID
So hapa tunakuja tuna initialize, so variable ID ni sawa sana variable, just we get it hapa unaandika hiyo ID then unaja na terminate. So unaweza kai print hapa, so echo variable ID kuona ni ID yani ambayo imekuwa selected. So just tuache tuje tu refresh, unaona kai print ID ya 3 ambayo imetoka kule. So nikija nikichagua ID huyu namba 10 ndio ID yake, niki click edit unaona hapa imekuja ID namba 10. Okay, so now hapa tunaandika SQL statement ya select all from employee. So kuna condition hapa, so where employee number ambayo ni column kwenye database ni sawa sawa na variable ID. Kwa atakuja user specific, alafu kodi zinazobakia ni zile zile tulizozikopi kule, na hapa ni variable row ambayo itakuwa ina row. Sasa kwa in case hapa unaweza kutumia ile of course hii inaweza kawa ni if, au unaweza kaitoa hata if wenyewe isiwepo. So hapa ndani so just kuzifuta hizi hapa ndani, baada ya hizi variable row, variable that ni variable number of row ni greater than 0, zile row ambazo zitakuwa zinatoka kule, tunasema sasa pa variable row ni sawa sawa na SQLi underscore fetch. Fetch as hii hapa, natumia hii method, so fetch hii hapa hii. So tunatumia variable, tunaingiza hapo variable result kama argument zenu na terminate. So nikija huku sasa kwenye hii form ya HTML, naongeza concept moja hapa, naifuta hii placeholder, zeni naandika value ni sawa sawa na hiyo value. Sasa huko naandika kodi za PHP zeni na close PHP, naandika kodi za PHP, value naweka kutoka kwenye database current user ambaye atakuwa displayed. So variable row then hii kwa sababu ina display first name, so ef name, kumbuka hii ni database, lakini hii lazima ufanye nini, uyeko. So just echo then hapa unakuja nafanya nini, una terminate. Tuanze na hii tuone, je imekuja data kutoka database specific user. So nikija hapa ID kumbuka ni namba 10, kwa nategemea ili display ina gani hapa, jina la ID namba 10 sometime nikirefresh hapa namba 10 huyu ni empty. So nije kwenye huyu namba 2 mwenye data, so namba 2 ni wile, so wile kashamtumbukiza humo. So nakuja tena na copy tu hichi kipande cha value, so hapa na copy tu hii value, nakuja hii placeholder naitoa na paste hiyo. So hii ni nini, ni employee last name, so hii inakuwa ni email name, inafuata email. So hii placeholder naitoa, so inakuwa ni email, so employee nini, employee email. So inafuata ni post, so hii placeholder naitoa, so inakuwa ni post, of course post inaitoa hivyo hivyo post. Hiyo ni column kwenye database. So salary, so just kuitoa hii, so value hapa inakuwa ni salary, inakuwa namna hii. So now ukija ku refresh, ukija unaona, so zinaleta ile details za user ambaye amekuwa click di huko. So nikimbonyeza Ali Juma, details zake zina, kwa naweza ngazi edit hapa, nikiklik edit maana yake nazibadilisha. So sana Amina, unaona sasa za Amina just ni ID yake, kwa inatakiwa sasa, kwa mfano huyu si Amina bali anaitwa labda pengine Ashura, nikibonyeza edit ibadilishe ilike hiyo Ashura, ndio iko ambacho naenda kukifanya. So hii input type ni submit, name tunaweka ni submit edit, kumbuka hii ni submit edit hapa. Kwa akibonyeza hii itakuja kwenye faili la PHP lifuatalo, ndio hili of course method ni post, name form 1, action inabaki hapa hapa katika form hii. So naandika kodi za PHP, so na just kurudia tu yale yale, so kodi za PHP sababu tulishaziandika,
na just kuzikopi za ku insect of course katika fetch. Yapo insect of course ni hizi. So na zikopi za insect kwa sababu details zinafanana. Hizi hapa. So na just nizikopi mpaka huku. Zikopi. Copy zote. So nakuja kwenye hili file langu la edit. Nazipaste somewhere labda hapa baada ya form kwa nime close body so nice. Hapa baada ya form then na paste hapa. Kumbuka hii form nime copy pale pale ambapo nime copy hizo kodi za PHP. Kwa hiyo zinafanya kazi moja, kazi yake ni moja. So ninacho capture ni button inaitwa name submit edit. So na just click copy. Then ikiwa I set is send then na paste ile. Nzani concept ishafahamika. Then variable first name ni ile ile of course na itakuchukua EF name of course name hapa ngeke kuangalia name. Ni hii hapa name hizi ndo of course zipo kwa sababu nishazitengeneza tayari mara ya kwanza pale ndo hizo hizo. Kitachokuja kubadilika ni hapa of course hii ilikuwa ni insect tulisema select row from employee ili kuangalia kama user yupo kama yupo asimu insect kama yupo ni insect. So hichi kipande hiki nakitoa. So just kitoa namna hii, kitoa na just hii kuifuta. Nadhani imeka fresh. Then hii kuna bracket moja iruhusi kuwepo hapa, hii hapo. So hapo itakuwa sasa ni update, itakuwa ni command ya ku update ya SQL statement. So nitasema hapa update employee. Hapa nitaitoa insect, nitaandika update employee. Kisha nakuja kusema sasa na update nini. Hizi bracket nazitoa na hii bracket na naitoa. Sorry. So just here. Na hii values of course hapa si mara pake naitoa kwa sababu ilikuwa ni ya kuinsect data kwenye database. So inakuwa ni update employee, so na just hapa kuifunga namna hii. Yes. So update employee hapa then nasema tena set employee first name ni sawa sawa na nini na variable f name ambayo ni hapo juu and employee last name ni sawa sawa na variable hiyo name hapo employee email ni sawa sawa na variable email yapo juu. Employee salary ni sawa sawa na variable salary yapo juu. Zina posti ni sawa sawa na variable posti yapo juu. Kinachobaki ni yale yale, if variable result sio hiyo SQL then you have successful. So hapa inakuwa ni update. So update a record else query failed, of course yanabakia ni yale yale. So just quick test kwa zinadhani imekamilika. So just quick test kwenye kuedit. So kija kurefresh. So changes kidogo. So huyu ni Amina. Sasa jina lake si Amina tena, just say Ashura. Jina lake tufanye ni Ashura na hii ni Hamisi. Tunabadilisha. So tukiklik edit. So tumefanikiwa kubadilisha. So hapa nikirefresh inatakiwa niletee Ashura Hamisi mundani. So nikirefresh majina yabadilika. So nikirudi back nikirefresh hapa unaona huyu hapa Ashura Hamisi. Oh, imeenda kubadilisha kote. So kote imeweka Ashura Hamisi kwenye database. So kuna condition atakuiweka. So unaona hapa ilichokifanya. So lazima uweke condition kwenye hapa kwa update. Baada ya kumaliza ile kolamu ya mwisho hapa unasema sasa where employee number ambayo ipo database sawa sawa na variable ID. Lazima uweke na condition. So to save changes tuje to refresh. Kozi
sababu data zimesha kugulika, lakini no problem. So hawa ni user tofauti, sababu kila moja na ID yake, japo ziliingia kimakosa. So tuja kwenye edit, huyu wa kwanza anampa jina la Wile Wile Freddy Addison, for example. Na email yake ni hii hapa, wile.com fano. So nikiklik edit, nimefanikiwa kuedit. Kwa hiyo imeenda kuedit same specific. So nikiingia database, utaona huyu amekuwa Wile. Kwa hiyo nikirudi back, nikirefresh, unaona ni Wile. So ukitaka kumuedit huyu Ashura, of course na yeye anakuja na muedit. So hapo anaitwa Ana kwa jina lake. Ana at gmail.com kwa ni namna hiyo. So baadaye na kuja kuliki edit. So nikirudi back, utakuta ime just ime change ama kwa ni Ana. So na huyu kutaka kumedit, ina just kuedit. So nadhani hapa ndo tumefikia mwisho wa hii design yetu. So kilichobaki ni just kuweza kuweka na style sheet. So style sheet ni just bootstrap kwa ajili ya kupendezesha hii fomu yetu ikaonekana ni nzuri na ikapendeza. So bootstrap hiyo, of course, nadhani ni concept nyingine kabisa ambayo inajitegemea, lakini kwa leo ilikuwa ni upande wa design ya back end. Lakini ya bootstrap nadhani hatutaiangalia. So kuna concept ya mwisho ambayo ilikuwa inaitwa ni JavaScript. Kumbuka hapa user kibonyeza send, unaona data zinaingia tu, zina just ni empty values na zinazidi kuingia. So just ni mfute 12 ni empty. So ndio ni refresh 12 yanakuwa sasa yupo. So unaona zinaingia data value nyingi, zinaingia ni empty empty, unaona magepu kwa ajili ya hakuna validation. So kufanya validation, of course, unaifanyia pale ambapo form hiyo ipo. Current tupo kwenye fetch.php. So nitakuja hapa kwenye fetch.php, of course, hii hapa somewhere hii hapa. Nataka ni validate hii form, asiache empty popote. So kumbuka hii form inaitwa form 1. So naweza kaandika kodi za JavaScript kwa ajili ya kuvalidate, na of course nitavalidate field moja tu, lakini hizo nyingine unaweza kaendelea mwenyewe kuzivalidate. So nitakuja chini kabisa huko, nita chini kabisa, of course chini ya kabla ya body kuwa nime close. Of course hii body ilishafunguliwa kule juu, hapa nimeka kimakosa. So nitaandika hapa script, maana yake hizi ni script, maana yake hii ni JavaScript. So natengeneza variable ya kwanza ambayo itapokea first name na kuivalidate kama imejaza. So kumbuka form hii tulisema on submit return validation. So hii ni method ndio naenda kuitengeneza validation, na itengeneza kwa JavaScript. So just JavaScript. So unaandika function, then unaandika hiyo function name inaitwa validation, ambapo form ita return. So unatengeneza variable first name ni sawa sawa na unatumia document object ku access element kwenye HTML. Element gani na access ni form, kwa hiyo inakuwa ni forms. Form yangu inaitwa name1. So kumbuka hii form hapa, form name ilikuwa ni ipo hapa, ile hapa form name 1. Lakini ndani kumbuka hizi ni object kwenye document ya HTML. Hii form ni object na input type text ni sub object. Kwa hiyo hii ni parent member, hii ni child member. So hizi ni object. Kwa natumia DOM concept ku access object wa document. Object wa document zipo nyingi, tags za HTML ndio object wa document. So kuna hiyo form na so na access hii first name hii hapa ndio access. So just be copy na validate moja nimesema natosha. So then ninachoki access kwenye form inaitwa name 1,
ingia ndani, kuna sub member anaita first name, and then ichukue value yake. So just take a value after terminate. Sasa unaweza kuandika if statement, nasema if first name hii, kwa sababu nimesha assign, ya unaona hii ni assignment operator, nimesha assign na kile kitachoingia kule, if same name ni sawa sawa na hajajaza. Ikiwa ni hivyo, hii inatosha. Then hapo naweza nika display labda window au alert yoji ya interface name. So yes, andika hivi enter testing. So just terminate. So tuje kipindi form ina load, of course inatakiwa ikague hii first name. So kwenye JavaScript ukiona naingiza umeweka form yako kama hivyo, lakini unaingiza data imekaa kimya, maana yake kuna syntax error. Na ubaya wa JavaScript yenyewe inakaa kimya, haionyeshi error yoyote. So hii script nimefungua hapa, nimefunga so variable first name. Sasa document dot forms form yetu ni one, then hii first name dot value, if first name ni sasa na empty, then itaingia mundani hata talent kitu kama hichi. Then so just save changes, jo kuangalia huku. So inakuwa kimya, maana kuna errors hapa somewhere. So just go check. So submit, return validation. Of course hapa iko sahihi. So hija kwa chemtu kwenye first name just ku sana, yes, baada ku. So hapa namwambia tu write first name, atakuwa ameacha empty. So yes, ku refresh. So kiacha empty, ukibonyeza hivi somewhere kuna first name. Oh, sorry. So we'll drop a terminate table. So just go refresh. Extend. So write first name. Kwa nini miacha empty? So inatakiwa hii message ionekane somewhere. So unaweza kutengeneza div hapa kwenye hii form hapa. So hii italetwa div. Div hii ita display error. So just kuipa ID. ID sawa sawa na error. Hiyo ndio div ambayo ipo juu ya form. Kwa inatakuwa error zote zionekane juu ya form hapa. Hapa juu ndio inatakuwa ionekane hiyo error. So just nimeiwekea juu ya form hapa, kama unavyoona juu ya form hiyo error. So now unaoje kwenye JavaScript unasema sasa hiyo hapa naongeza variable. So nitasema error, so variable, kwa nini just variable error ni sawa sana. Of course lazima tumie document object ku access method ya get element, kwa sababu ile tulipa ID ni get element by ID. ID yake inaitwa ni just error namna hii. So baada ya get error hapa tunaoje ku display message kwenye hiyo div. So tunasema sasa hiyo error dot ina html kwa ajili ya put value ndani ya ina. So ina html equal to enter first name. So lazima return false, return false namna hii. So nikisave changes, nikaja nika refresh hapa, unaona ananiambia interface name nimeacha wazi. So inatoka hiyo message hiyo ina rangi nyekundu, inatoka hiyo ina rangi fulani ambayo ni nyekundu kwa sababu ni error message. So hapa kwenye hii kabla ya kuprint jina, kuprint hii message, so tunaweza kusema sasa hapo error dot style, tunaputi rangi sasa dot style dot color. So just andika color, color hii ni ya CSS, of course tunani apply ndani ya JavaScript. So rangi nyekundu kama ujui, so just kuja hapa andika red color code.
rangi nyekundu na color code gani. So utaletewa color code ni hii hapa, so just click copy. So just click copy paste hapa hiyo color code na kwa ni namna hii. So now nikija niki refresh page yangu, so just enter. So nasema enter yes name. Naweza kaweka padding pia, sema tu error. Pozi ni era, pozi hiyo dot style, nasema tumie style. So style dot, so yes, access padding equal to, ukapitisha hapo 20 labda pengine na just pixels na terminate. So itakuwa ni message ya error. So if you save changes, utaweza kuiona hiyo padding yako pale. So nimevalidate first name peke yake. So wewe unaweza kaongeza validation ya na last name na nini. So hapa maana yake nitaandika tu error name. Error name ni variable ambayo nimeitengeneza of course. Ane, so hii error name kuna access ile ile form number 1, lakini ndani ya parent object ingia kwenye sub object ambayo inaitwa hiyo. Alafu hapa narudia tu hii kodi. Ukishasema return false, uruhusiwi kutumia else. Hii else hii hairuhusiwi. Return false inatosha kabisa kwamba return false, maana yake hii form haiendelei kuzunguka na baki pale pale. So narudia rekodi. So hii inakuwa ni error name. Error name. So just kwa sababu nishaitengeneza variable yake hapa error name. So now inasema sasa ingiza nini? Last name. Last name. Namna hii. So maana hapa nikija niki first name na hii ndio ile padding nilikuwa nizungumzia, imeacha space. Nikiingiza first name mfano ndio hii, last name nikiacha empty. Ndio hapa na enter na hiyo last name. Kwa uta validate na email, email ina standard zake. Validate na sale. Sale unaweza kusema izingie namba. So of course ili ku validate hapo unaweza kutumia function moja, unaweza kusema if of course nitengeneze salary hapa, variable salary ya mwisho hapo. So hii ndio salary. Of course hapa ni salary kwa sababu ni unachukua zile name za kule juu. So so if nasema is none hapa, then kwa sababu ni method napitisha hapa sare hapo, then kitabakia ndani, maana yake na print message ile ile is none, maana yake is not a number. Maana yake kama kilichoingia mwe humo ndani katika sare is not a number, anaweza mtu akaingiza text. Sasa ikiwa is not a number, sasa kwa sababu hapa tumeandika is not a number, maana yake hiyo ni text na sisi hatutaki iwe text, kwa maana yake una negate. Unafanya negation like up. Sasa kwa hapo unaandika message salary, salary is invalid au invalid salary, just tuandika invalid na unaandika namna hii. So validation zipo za style nyingi, of course utaendelea kuziangalia mwenyewe. So just ilikuwa ni hivyo. So mfano hapa naingiza first name nikiacha empty, na niambia ingiza first name, acha empty ingiza last name, salary naingiza namba. Kwa hiyo hamna salary ya hivi kozi ya somewhere. So nakusema imekaa kimya. So hapa hapa kuna shida. So it's not a number salary. Okay, no problem. So ku apply bootstrap ni very simple kwenye hizi. Utachokifanya utakuja kwenye web hapo, utaandika bootstrap bootstrap, utaandika tu hivi bootstrap, utaklik enter, kisha unajua kubonyeza hii link ya kwanza kwa ajili ya kudownload bootstrap. So unajua kubonyeza download, unakuja kubonyeza hii link ya kwanza download. So inakuwa downloaded hapo, then una open, una unzip. So mimi kuanzia kwangu waga naifanya nichukua tu hapa, ndio hii bootstrap unaifungua, tunaichukua hii folder css, unajua kuipaste hapa kwenye logo disk C, of course kwenye example, kwenye docs hapa kwenye project yetu. Nichukua ile css na niweka hapa. Yes, so nakuja kwenye hii file la hapa kwenye hii fetch huko juu, then unasema hapa baada ya head hapa ninasema links na linkuli pale la css
hii ni star sheet. Of course ni yapo, then A-H-R-E-F cause ni equal to, then CSS, then boot strap cause ni CV dot min cause dot min dot CSS then na close. Then katika hii form hii of course yapa kabla ya action unaipa class form yetu hii form class itakuwa ni sawa sawa na namna hii form class itakuwa ni form control because hiyo ni bootstrap. Then kwenye kila input type hapa tunaweka form group, so just write ya form div div class equal to form namna hii, so just write group just close. So nikisha close kama hivi, so hii div inakuja kwa kuiclose ndani ya hii input type ya kwanza. So just kui copy namna hii, then kuja kui paste tena hapa somewhere hapa na kuja kuifunga div tena hapa hii. So just div naifunga, so nakuja kui apply tena hapa, so just kui copy nakuja kui apply tena na hapa. So nafunga na hiyo div hapo, nakuja kui apply tena na hapa, so nakuja kui apply tena na hapa. So hii, so kwenye input type text hapa unaongezea class equal to hii itakuwa ni form, of course hii ni form control, form control. So just hii class na copy nakuja kuiongezea na hapa kwenye hii hapa hii, so kozi hii just hii hapo na kwenye hii. So hii hapa kwenye form class just write form inline, so just andika tu form inline kama namna hii, control form control. So hii button submit name send then class equal to just write btn, so btn just write primer, so ipe width ni sawa sawa na just 100 mt yache space kutoka juu yache 5 then bb then bb underscore xs, so iwe ndogo ndogo. So just kuiona form yetu inaonekana vipi, so just kama hiyo, so ndio kuna form yetu inaonekana namna hii. So kwenye hii form inline, so set width uiweke just 50 kozi sa kitu kama hicho kozi, yes. So hapa na nye MT yani margin top seti kuwa mbili, of course inatosha. So margin top we copy just uje hiyo na width, so hapa kuja ku check hiyo na hii hapa kuja ku check hiyo margin top iache mbili kutoka kwenye kila div. So now ukija ku save changes ukaja just refresh, utaona kidogo kuna mabadiliko, form yetu inaenda kuonekana sasa vizuri just na hii button ya send. So now unatakiwa uiweke katika kadi, so just create a kadi hapa katika hii juu ya div hii ambayo ni ya error, so just write div, of course ni div, so just open a div hiyo. So div class equal to just write a card, so hii card inaweza kuifunga huku chini, so hii just ni toy hapa. Div class ni sawa sana card, then div div class equal to hii itakuwa ni card header, kozi ni card header hii hapo, then hapa naandika registration namna hii registration namna hii registration. So hapa unaweka background, so bg just iwe ni just info namna hii, so hiyo itakuwa ni kadi na
hadi heading. So div class equal to hii itakuwa ni cardboard body ya cousin hii ambayo tutaenda kufunga kule mwisho. So just cut hapo. So mwisho wa form kabisa hapa ndo nafunga hizo div zangu mbili. So nikija ku refresh pozi nijitenga. So nasema kwa nijitenga kidogo. So div class card hapo kama kawaida. Kadi header hiyo, so kadi body. So somewhere okay. So hii ni basi kufunga hii button japo yenyewe ina muhimu sana kuitengenezea hii kama hii. Okay, so now ni save changes. Of course kadi ni hii inaonekana, ila inaonekana ni kubwa. So unakuja hapa katika card unaipunguza div class card then width just width ipe just 50. Yeah, so just 50 inatosha. So nikija ku save changes utaona hii card sasa hivi imepungua, imekuwa hivi 50. So hii inatakiwa ikae upande wa kulia, lakini hii table ikae upande wa kushoto. So kitachofanyika hapa ni kama ifuatacho. Hii form hii please tuiache itoe msingi form. So tunakuja kuikat hii form hapa ya HTML. Form imeishia hapa, tunaikat kipande cha form then kinakuwa ndani ya container la kwake. So div class equal to container just take container then hapa inakuwa ni div class sawa sawa na just write row. Hii itakuwa ni row. Then div class itakuwa ni column. So just column hii chukue size ya screen md just size ya screen of course 6 inatosha. Then una so div ya kwanza hiyo ni mikozi, then una close div ya kwanza kwa ajili ya hii column hii hapa. So just paste sasa click pande chetu hiki hapa ambacho tulikikata pale. So nikija niki save changes utaona hii form imejitenga. Kinachofuata sasa hii hapa table yenyewe itakaa upande wa kulia. So table hiyo of course ni hii hapa tuli include hapa. So hii ni fetch pozi table ile samia kwa ya fetch yes is. So hizi zitaenda kukaa upande wa kulia. So just nimezikati hapo. Baada ya kuzikati nakuja hapa ama baada ya kumaliza kutengeneza hizo div form div na kila kitu hapa chini sasa pozi ni hapa. Pozi ni hapa, yes of course. So umetengeneza div class equal to hii itakuwa ni row. Sorry, itakuwa ni column then hii itakuwa ni md6. Kumbuka kule ya kwanza ilikuwa ni 6 na hapa 6 zinatumia 12. So andika chochote hapa fuone inatokea sehemu gani. So just andika chochote hapa refresh hiyo iangalie inatokea sehemu gani. Sehemu inatokea pale ambapo tunapataka sawa. Lakini form ina repository type ya modify then paste sasa ile kodi zetu hapo za ile form ya HTML. So kuja ku refresh utakuta hapa inatokea form, hapa inatokea. So kuna kitu kimejiminya sana hapo. So kuangalia. So kodi za PHP na zenyewe hizi zinatakiwa ziwe ndani ya div kwa force. So ntazikati hapa hizi hapa. So so yes kuja kuzipozi chini. So nikirefresh kuja kuangalia changes utaona saa kidogo sasa hivi ime
So kinachofuata ni form ya HTML kui arrange vizuri. So utakuja katika form yenyewe of course ya HTML somewhere ni huku. So kwenye select. So unajua kwenye select hapa kwenye hii table. Of course hii ni table tu kwenye table hii. So table class equal to display. Display namna hii. So kitakuja kwa sababu hii tumeinclude huku. Kumbuka tumeinclude somewhere. Tuliinclude hapa. So ukija ku refresh uone changes zote zilizopatikana katika hii table mpaka uweke script za CSS. So just kuja ku copy file, kuja ku paste katika select hapa kwenye heading, kuja ku paste hapo. Ukija ku save changes, kuja kuangalia kozi table class ni display. Let me send you a try table casting. This is a table. So, hapa tumeweka hiyo na za kwenye head, hapa kuna body. Body. So, you refresh sasa hivi utaiona sasa table yetu inaonekana namna hii. So, kilichobaki ni ya mwisho hii ya ku of course unaweza kuimalizia pale na shida yote. So kuna hii huku edit ya mwisho. So utakuja hapa kwenye hiyo edit, unakuja kwenye select hii edit. Of course unaweza kaiwekea span, span class equal to of course tunayotumia hii hapo. So unakuja kwa span hapo. So hapa manake span typos ya span typos namna hii. So ya kurefresh sasa itakuja kuonekana inaita background. So background hii yes, set background. So bigi na siko itakuwa ni just a primer. Bigi hii primer ili iweze kuonekana hapa just na namna hii edit. So hizi headings unaweza kuzipunguza, inaonekana ni kubwa. So employee number ni ndefu sana, so unaweza kuandika tu m labda pengine m number na hii f name, then hapo unaweza kuandika hilo name, hilo name na hii ili ziweze kuenea vizuri kwenye hii sehemu yetu hapa. So sasa hivi refresh utaona sasa zina just kuonekana vizuri. So the same procedure ukija kuweza edit huja huku na hii inaweza kaienyewe kaiwekea ukaiwekea attribute kama zinavyoonekana hapa za bootstrap ukazi apply na hapa. So kwa hii form ambayo tumeiweka hapa unaweza pia ukaja kuchukua attribute zake ukaja kuziweka katika hii form ambayo huku inaonekana ni ya edit. So kuna kitu cha mwisho cha kuweka hii page yetu kuonekana vizuri yuko ni background color. So njoo hapa tuweke background ya mwisho. So kwenye fetch hii itakuwa ni custom CSS. So just andika hapa style kwenye heading hapo zenye hapa. So kumbuka hapa kuna body, unaweza kuandika body hii hapo. Kuna body imoja imefungwa kule chini. So body kwa sababu hii ni tag ambayo inajulikana, haina ID wala class, naandika tu body then just put a background. Baki chagua tu background hii hapo and then just choose a linear underscore gradient then to write just like to write blue and then left itakuwa ni white. White as kama sijakosea kodi zake zitakuwa ni hivyo. So ngoja ku refresh hapo na some mistakes. Na kuna kon spelling background hii. So kuna n hapa hapa namna hii. So yes, save changes. So ngoja ku refresh hapo
uone inaonekana namna hii. So hapo ni namna ambavyo wewe unaweza kuchagua rangi. So nimechagua hii lakini inaonekana namna hii. So hii table na yenyewe unaweza kaiweka ndani ya kadi. Hiyo ni namna ambavyo utaweza kudesign. So table hii utakaiweka ndani ya kadi. So just hiyo select then table hii inakuwa ndani ya kadi katika board. So ndakuja utaifunga hizi divu utazifunga. So just funga divu ya kwanza, sorry, close the div. Close the div. So nikija ku refresh sasa hivi kidogo itaonekana kidogo vizuri sehemu ya hii. So unakuta inaonekana kidogo vizuri. So kilichobaki ni hii hapa ambayo unaweza kuimalizia just ku edit ya select employee. Inatakiwa iwe ndani ya container. So unaweza kaiweka juu kule. So just kuangalia ni wapi ambapo tumeinclude. So just find hapo tumeinclude. Sub unit kwenye fetch sehemu ambayo tumeinclude ni pause ni somewhere. Okay. So hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kutengeneza form kwa kuanzia, unaweza kaendelea kuimodify kwa namna ambavyo utaona nafaa. So kwenye Bootstrap ukitaka kubadilisha rangi mfano za hizi texts zinazoonekana ndani, una just kuput hapo katika hiyo kadi, mfano kadi ya fetch. Kwenye hii kadi ya div class kadi, kadi header, of course ile neno registration ndio hili. So ukitaka ubadilishe unaandika BG then text BG, sorry, text white, sorry, just write text white. So I want this table to be white. So when I save changes, unaweza kuona imekuwa ni white na unaweza kaweka kawa ni white. Lakini unaweza kaweka rangi unayotaka. So ukitaka kaweka rangi unayotaka itabidi specify kwamba hii ni just important kama rangi inayotaka.